Kwa majina naitwa bwana Agustino Malombe. Ni katibu wa timu ya Kurasini Heat. Of course ugonjwa wa corona kwa msimu huu umetuathiri sana. Sisi kama timu ya Kurasini tulikuwa tumejiandaa vizuri sana kushiriki ligi yetu katika msimu huu. Lakini kilichokuja kutokea kidogo kimetuumiza sana. Timu zetu za Dar es Salaam au Tanzania nzima mchezo wa basket huu unaendeshwa kwa watu binafsi. Hakuna wadhamini kwenye hii michezo. Sasa tumejikuta tumeingia gharama kubwa sana kutafuta wachezaji, kuwatafutia sehemu za kukaa, kuwalipa posho. Lakini matokeo yake yamekuwa sivyo kama tulivyotarajia kutokana na ugonjwa wa corona ulivyoingia. Watu ambao tunawalipia makodi ya nyumba, kuna watu wengine wapo shule tunalipa ada zao za shule, kuna watu ambao tunawapa pesa za kula kila siku, tumewatoa mbali, wengine mikoani, wengine wapi. Sasa tunajikuta tunatumia gharama kubwa sana, alafu ligi yetu inakuwa imesimama tofauti na matarajio yetu. Hii ni Basketball 255, session yako ya Tanzania Basketball, na leo tupo Kurasini Heat tukiongea na katibu wa Kurasini Heat. Kurasini Heat ni moja kati ya timu ambazo zimefanya maandalizi makubwa sana msimu huu kwenye ligi ya RBA mwaka 2020. Imeweza kusajili wachezaji wengi sana, kuna wachezaji kutoka nje ya nchi, wameweza kumrudisha mwalimu Eli kutoka Uganda, lakini vivyo hivyo wameweza kusajili vijana wadogo wadogo ambao wanachipukia, ni young talents, unasema generation of miracle ya Tanzania kwa sasa hivi ipo Kurasini Heat. Kuna vijana wametoka mikoani, kuna vijana wametoka kumaliza kusoma Uganda, wote wako hapa na wote wapo underpayment, underpayroll. Kwa hizo ni gharama ambazo wanaingia. Kuna swala la maradhi, kuna swala la pesa, kuna swala la usafiri na vyakula pia. Zote hizo ni gharama ambazo Kurasini Heat inaingia. Lakini kumbuka ligi ya RBA haina mdhamini. Na kwa sababu ligi ya RBA haina mdhamini, klabu zenyewe hazina wadhamini. Kwa hiyo hizi ni pesa ambazo zinatoka mifukoni mwao. Na hii yote ni impact ya hii likizo ya corona virus. Na Kurasini Heat walikuwa wanategemea haya mashindano. Jinsi ambavyo wataperform vizuri ndipo hapo hapo waweza kupata wadhamini. Lakini inakuwa sasa hivi ni changamoto kwa sababu wanabidi wasubiri kwa miezi, kwa mwezi mmoja, na hatujui kwamba inaweza kaongezeka au isiongezeke. Shukrani sana, asante sana kwa kuwa nasi katika siku ya leo. Tutaonana na wewe tena kesho. Be safe, kuwa makini na coronavirus. Kula sana matunda, kunywa vitu vya moto, vitu vyenye uvuguvugu, uweze kuboost immune yako. Immune system ikiwa iko strong inasaidia sana katika kupambana na viruses na bakteria kwa ujumla. Stay safe. Asante.